Karibu, karibu, karibu. Haya, mgeni wetu wa heshima, Right Honorable Raila Amolo Odinga, Deputy President Martha Karua, all protocols observed. Ako quick pick up, so tick ndanai. Echeme kwa gei? Kikure na mweshmwa chebi, Kilimo nyapa wolba markweta. Otere kwa markweta? Okase markweta? Lakini kanyatia mangalal kipsikis. Kanyo yura, otinye so tit na so mechega blakwet. Tos kiwek to abuchiman? En kondit ab kolenchin kiwek to sotet komakikochin ichego? Ara kilyochin anyun Raila Amolo Odinga, fifth president, kikochin is? Makiwek to sotet buch, maunata? Aya, nataka ni malisia kwamba, mali niko kwa wakati huu na kazi ambaye nimefanya, nimeona wajane wengi, nimetembelea wajane katika nchi yetu ya Kenya na nimeona shida ile wako nayo. Wajane tunajua na anybody anaweza kukua mjane kwa wakati huu. Tukiona manifesto ya Azimio la Umoja na tukiona Martha Karua anaenda kukua deputy president, ameshafanya fida ambaye wanajaribu kutetea wajane katika nchi yetu. Baba ambaye ni rais wetu mtarajiwa wa tano, katika manifesto amesema ya kwamba atapeana 6,000. Baba, naomba hiyo 6,000 unapeana, anza na wajane wa nchi yetu ya Kenya, na haki yao ninajua italindwa na deputy president wetu Martha Karua. Kwa haya machache, sababu ya wakati, naomba kura, na kwa sera zetu za Wakalenjin, mtu akikuja kuomba awe maziwa na kibuyu awezi kurudishwa bure, tutampatia maziwa. Na hiyo maziwa ambaye tunampea ni kura zetu, tarehe 9 mwezi wa 8. Ngole Azimio, omwaole inawezekana. Azimio! Inawezekana. Azimio! Inawezekana. Makiwek toi chibu chikigo chiniche gabla kwet maunata. Asante ni sana. Haya, mheshimiwa Koskei, kwa ufupi kutoka Kuresoi.